Yeah, guys, wherever you are, this is King Masaku, missionary Elisha Masaku, aka King Masaku. Nimeona, first of all, na wagreet. Nikona songa nimetoa juzi, inaitwa Oselela Mui Mavata Makwa. Na nimeona producer TB, nimeona producer TB, Tobias Bisengo. Ana kashif kina mielo, kina kasolo. Kina Ndumbule, Faith Mulei, kina Wilberforce Musyoka, na wasanii wa kamba land, kina Stella Mengele, na kina wasanii, yani, anaona amewakashifu sana, ametukashifu sana, eh. But mimi, simu ndio ilikuwa imeanguka, nimeweka mahali tu, poleni. Sasa, nimeona pia Kasola amemwambia hapo, na yeye pia aimbe yake, fanye kolabo hiyo. But, mimi hiyo songo nimetoa ni kama wanajaribu nikuve ndio nyimbo yaanze kutrend. Chukueni hiyo nyimbo saa hii mwanze kuitrendisha. Because ina yani inashangaa sana amfuatilii channel za watu wengine. Na Tobias Bisengo ni kama yes ni sawa ameongea. Lakini najajua kwamba kuna wasanii wengine ametako the only guys ambao wako top kwa Kambaland. Sisi tuko tumepiga kazi hata kama tulienda underground, but kuna kazi tumefanya za maana. Tobias, ethionge umeongea, umekashi vute, umeongelelea butu wale wasani wakubwa, wakambaland. Sisi pia ni wakubwa kivyetu. Hata kama tulisaulika, lakini tuna Mungu anatujua na tunakumbukwa. Na chenye ambao kilifanyika ni sawa, walifanya chenye walifanya, but it's okay with God. Tuko hai na bado tunazidi kuwa hai, bado tunaamuka, tunalala usiku, na tunakunya mafi, na tunakojua, na bado tunakula. Na bado tunamea vitambi na vinaisha, tunakuwa slim na tunaendelea na kuwa na vitambi. So ni sawa umeongea, lakini not everybody ambao ako anaweza sema anataka kufanya kitu kama hicho umesema. It is good, lakini tunafanya vitu. Mimi nimefanya muziki, niko na ngoma kali kali ziko kwa YouTube. Ziko ngoma kali kali, ukienda kwa YouTube yangu andika King Masaku, utapata mangoma zangu pale kali kali. Niko na nyimbo kali. Yeah, niko na nyimbo kali kali, kuna mapambano, kuna eri wenye mioyo safi, kuna zingine ziko hapo Selela, kuna mbikene ya saa, kuna ziko, kuna maombi ya mama, kuna ziko mingi mapambano, yeah, kuna ingine nilifanya na anointed, so inaitwa Ndilikane, kuna vitu vikali ziko hapo. Kwa hivyo, this is not a matter of, sahi ni kuamuka na kufanya vitu. Yeah, ni sawa, Tobias umeongea, but ni sawa tu, you continue. Address yako, si mbaya, but it's okay. Mimi ni kuapa tu mavichoni. Na niko napambana. Mungu awabariki sana. Unajua sanaa kitu ikiongelewa wengine wao wanasikia uchungu sana. Ni yale usikie uchungu, but let alone ikue. Tobias amesema kuna ngoma ina trend, ziko ngoma, nyimbo ziko mob. Ngoma ziko nyingi tumeimba. Lakini sasa msanii anapokutana nayo hata kama ni mkubwa, ile nyimbo ni kama yani anaona ni kama aingi kwa hawezi chukua hata aseme let us support. Jana niliongea na Kasolo nikampigia simu tukaongea poa na nikasikia he is doing good. Lakini sasa ana produce, kuna nyimbo ameproduce, eh. Kasolo amepiga nyimbo za Kiswahili, Kasolo alifanya collab na Rose Mwando, eh. Kasolo amepiga kazi, Wilba amepiga kazi na jamaa wa huko nini, amepiga kazi na jamaa Mjaluo, eh. Ni sawa, unajua sasa wakati Tobias unaongea vitu kama hizo ni kama simizi kuelewi. Sasa labda sasa hapo unapiga msanii fulani. Because sasa mwenye amepiga ngoma za party ni nani huyo? Zipor Eric ametrendisha, na sasa ametrendisha ngoma za nini, na kuna nyimbo nyingi ambazo amepiga yeye mwenyewe kali za worship na zingine hata za Kiswahili nzuri. Wacha niweze za party after party, eh. Subiri, tulia Tobias, tulia, na mimi siogopi kitu, tulia, uone vitu viko mingi. Enda kwa hiyo hata kwa hako, kwa nini, kwa account yako nimepost hapo, nikasema kwamba I have a new song, angalia hapo inaitwa Oselela. Enda angalia kama hiyo nyimbo sio hit, it's a hit song, lakini hata huwezi chukua. Mimi nimekuwa na wewe, tuko ukianza studio ukiwa chini huko, tuko Nairobi town, mpaka ukakuja mahali sasa huko umefikia. Ni sawa, hatujafanya kazi nao, tulifanya nao kazi kitambo, tukirekodia Boso Jesus kavati ile ngoma yake, but for now hatujafanya naye kazi. Nimefanya kazi na Basil. Sasa Basil mwenyewe hii nyimbo nimeshoot kwake,
Lakini hata kusema kwamba wache niweka kwa TikTok ama nirushe mahali, hakuna kitu. Yeye mwenyewe wakati Lagosa alikufa, alikuja akasema sijui Masaku nimesikia akisema hivi na hivi, eh? Nilisema hivi na hivi. Yeye mwenyewe hauchukua nyumba umefanya hapo, mimi mwenyewe msanii mwingine tuseme kama Ziporeric amefanya ngoma hapo. Yeye utakuta ameshia, utakuta kwa YouTube yuko, utakuta kwenye status, kwenye TikTok ameweka, kwenye ameshia. Lakini sasa msanii kama mimi, I don't know the problem. Lakini sijui ni kwa nini, but it's okay. Kila mtu usipotrendisha ni sawa, acha ikae. Lakini mjue kwamba there is God in heaven. There is God in heaven. There is God in what? There is God in heaven. Very soon you'll just see me. Mnasemanga mbalambamba. Soon. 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 It will shock you. The whole Kenya. Wait for me. God bless you.